Police have launched a search for grade 5, 12-year-old child who has gone missing from Namukoma village in Kanduyi constituency, Bungoma County. Peter Buhevi, a pupil at mwiruti Primary School, is said to have disappeared from his home on the 5th of this month. According to the mother, who was away running errands, the child allegedly left home after being reprimanded by the brother and an uncle. The parents are now calling on the members of the public to help them find their son. Peter hajawahi lala nje tangu asaliwe. Kama amelala nje, anaweza kuwa ameenda mbali na piti nikuje niende nimtafute. Nikakuja haraka. Ile nilifika tu hapa hata sikukaa, nikatokea nikaamkia tu kuanza kutafuta. Nikaenda kwa shule nikauliza marafiki zake wenye wanasoma na yeye wakanidirect marafiki zake wenye anakaa nao kwa darasa. Nikachukua chukumu kuenda kwa zile maboma one by one. Sikufanikiwa kumpata. Aki mtoto wangu anakuwa jovious, hata akikuwa na hasira, hamalizi dakika mbili kama ako na ya hasira. Sijui ni matabao gani ilitawala mtoto ndio akatoka kwa boma. Tafadhali waaminiwe wote penye muko. Mniombee kwa maana hii hali imekuwa ngumu. Hatukuli, hatulali, tumekosa amani. Tafadhali mniombee mtoto wangu arudi nyumbani.